Jana Martha Koome akiamua jana maamuzi, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Jana. Tupatie story. Ai. Unajua huyu Martha Koome na yeye alituenjoy. Angekuja tu aseme ni Ruto. Sasa anakuja na karibu peji, karibu 130. Anasoma na ni ukora tupu. Angekuja tu aseme kura tumepea William Samoei Ruto, Azimio hawana evidence. Sasa amekuja na karatasi imejaa mapeji. Anasoma, anapekua. Pale hatukuwa tunasomewa. Hiyo ikuwa storybook. Na Ruto alisema jana mzuri. Anakaribisha upinza. Nataka handshake. Na mimi sikuwa nimemwambia nataka handshake. Mimi nataka ni remain upinzani. Ndiye ni msukuma afanye kazi. Wale watu walisupport Raila wakina Juneti kwanza hao. Hao naweza watusi ni wajinga sana. Hakuna kitu amesaidia Raila. Kwa sababu wakati walikuwa nangojea tu akisha pandia Raila kwa mgongo, Juneti akisha pate MP apote. Sa amepotea na pesa ya maagent. Wakina hassan joho. Hii tumekula. Saa tokee saa hii. Mwanaume ni uli unaongea mpaka daka ya mwisho. Kama mimi kuna vitu mbili nimebakisha hii Kenya. Kukula na kukufa. Inji za inji hata zilishangaa. Wewe unataka kuniambia ushahidi kanda mzima, kanda mbili. Ati hakuna hata kitu moja imeaccess. Ati zote ni dubonoko. Kanda mzima, how? Alafu mtu amepeleka dokumenti mbili hata ako na evidence alishinda kura. Hiyo ni ngumu. Martha Koome ametuenjoy bwana. Huyo ameenjoy Kenya mzima na inji za inji. Kuna Wakenya walikuwa wanasema issues za Raila zote, Martha Koome haku address zote. Kuna zenye haku alilenga. Mingi. Kama wale Venezuela haku ongelelea. Nuru. Poa sana. Mbona inakaa bado nikaa umejamu? Mwanamke akizaa leo kesho anakuanga amepona. Unamaanisha nini kusema hivyo? Bado niko na kidonda. Ijaisha. Kuonyesha mwanamke akizaa leo lazima achukue miezi 3 ndio arikave. Yo wana white media, hii ni white media TV na leo ni siku moja amazing sana, ni siku moja kubwa sana. Niko na Nuru Maloba Okanga na kuna interview nimesikia ukisema sasa hizi umekuwa Raila Junior. Mimi nimesema mimi ni Raila Junior. Hizo viatu za baba avaa ndani. Mbona umeamua kujiita Raila Junior Nuru? Nimejiita Raila Junior kwa sababu ile track record Raila yako nayo. Na nimejiita Raila Junior kwa sababu kampeni yenye nimepiga hii Kenya na ikaonekana kwa watu wengi. Na nikakuwa na msimamo. Na hiyo msimamo ndio na remain nayo. Siwezi ingia UDA. Na Ruto alisema jana mzuri. Anakaribisha upinza. Nataka handshake. Na mimi sikuwa nimemwambia nataka handshake. Mimi nataka ni remain upinzani. Ndiye ni msukuma afanye kazi. Na wa Kenya tunashukuru. Tulikuwa na amani baada ya Musekipara na Martha Koome kuamua ya kwamba Ruto ndio president, tumemendeni amani. Na wa Kenya milioni 7 wale walipigia Raila Amolo Odinga, tumemendeni amani. Na pia milioni 6 wale walipigia Ruto wamemendei ni amani. Kwa hivyo sasa na hakuna matusi. Ni kusukuma Ruto afanye ka? Na mimi kama Nuru Maloba Okanga nitaanzia Sogoi. Kukosoa Ruto. Mbona uanzie Sogoi? Kwa sababu sitaki kuanzia kwetu. Watasema mimi nimeanza ukabi. Upinzani yangu si ya ukabila. Nataka kuhakikisha ile kimwareri Ruto amechimba. Zile damu zilisemekana pesa zilipotea, achimbe. Nataka kuhakikisha Friday ama Saturday. Ruto alisema tunapiga simu free. Hiyo nangojea. Ruto alisema every county anaweka internet. Hiyo tunataka Ruto aanzie hapa Nairobi kwa sababu hapa Nairobi ndio city. Na apee kila mtu password. Wale wanakaa Nairobi. Mwenyewe alisema, sio mimi nasema. Hiyo ndio maneno na ngojea. But itakuwaje Nuru? Unajua Raila bado hajaongea, akasema kama anataka kuwa upinzani ama vitu kama hizo. Na wewe sasa unajiita Raila Junior. Mbona wewe umekimbilia sana kusema unataka kuwa mpinzani wa Ruto? Nimesema hivyo kwa sababu jana baba alitweet.
akasema ya kwamba yeye amekubaliana na uamuzi wa mahakama wa kuamua Ruto ndio president, lakini wamemnyanya, hawajafuata haki, wajatumia njia mzuri. Na akasema, baba akasema mzuri ataogopa kupigania demokrasi. Kulivyo kumaanisha mimi na yeye tutakaa upinzani. Nuru, una feel watu masupporta wa Raila, especially watu walikuwa naye karibu sana, una feel wakati kama huu ni kama wametupa Raila? Kwa sababu tujaona hao watu wakiongea vile walikuwa wanaongea kina Junet, vile walikuwa wanaongea kina Atuli. Wewe kama Raila Dayadu, una feel hao watu wako wapi saizi? Wale watu wali support Raila wakina Junet, kwanza hao hao naweza watusi, ni wajinga sana. Hakuna kitu amesaidia Raila. Kwa sababu wakati walikuwa wanangojea tu akishapandia Raila kwa mgongo, Junet akishapata MP apotee. Sasa amepotea na pesa ya maagent. Wakina alisa njo, hii tumekula, hii saa tokee saa hii. Mwanaume ni uli unaongea mpaka daka ya mwisho. Kama mimi, kuna vitu mbili nimebakisha hii Kenya. Kukula na kukufa. Na hiyo ni lazima. Hata nisipokufa hii mwaka, Mungu kama alipanga nita survive. Wale ananipigia simu wataniambia, oh utakufa, oh Ruto sijua atakufanya nini. Mimi najua Ruto hawezi nifanya kitu. Kwa sababu angetamani mule mpinzani mwenye ako strong kama mimi. Mwenye anaongea. Mimi nimetesa hata kuliko Miguna. Nimekuwa tisho hata kwa Ruto. Na anajua kuna mtu mahali. Na mimi nimeambia Ruto, nimekupea condition. Nataka unibaiye gari na uniandikie mshahara ya upinzani. Ndiyo nizunguke hii Kenya mzuri. Hey. Jana Martha Koome akiamua, jana maamuzi, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Jana tupatie story. Ai. Unajua huyu Martha Koome naye alituenjoy. Angekuja tu aseme ni Ruto. Sasa anakuja na karibu page karibu 130. Anasoma na ni ukora tupu. Angekuja tu aseme kura tumepea William Samoei Ruto, Azimio one evidence. Sasa amekuja na karatasi imejaa mapeji. Anasoma, anapekua. Pale hatukuwa tunasomewa. Hiyo ilikuwa storybook yenye Martha Koome alikuwa anatusomea. Hatukumwambia alete storybook ama alete sarakasi kwa koti. Sasa angekuwa tu kama Maraga. Maraga alitoka huko akasema fresh, free and fair, fresh election. And then muonane kwa kiwanja. Sasa Martha Koome ni kama alikuja na storybook. Pepa karibu 200. Na akasoma ana sweat, anakunywa maji. Mbona hiyo siku hako anakunywa maji? Sisi hatukuwa tunatarajia tufanyie sarakasi ya kukunywa maji na kupanguza jasho. Hizo vitu zilipitwa na wakati. Venye alikuwa ameamua ni Ruto angetoka huko aseme tumewaste masaa yetu kutoka saa 6 mpaka saa 8. Mtu bado anapegua tu mapeji. Pegua na kizungu yenye hata Yesu peleka mtu mahali. Na mimi nasema Martha Koome na Muzeki Para ndio wamechagua Ruto kuwa president. Lakini sisi kama watu wazimio 7 million tumemendeni amani. Wale tulichagua mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tuko na amani, na mimi junior Raila Amolo, junior Nuru Okanga ana address Kenya mzima ya kwamba ni mpinzani. Kuna watu kuna fununu tu za chini ya maji ati Martha Koome kuna uwezekano Ruto alimlipa ndio watu pilike simbali. Wewe kwa maoni yako unasemaje? Mimi kama mudadisi wa siasa, na mimi kama chifu kambeno wa Raila Amolo Odinga, na mimi mtu ambaye nafikirianga mbele, hii mchezo ilichezwa wakati wa BBI. Venye tu raambia Martha Koome imebaki akuja tu anaundhie, ukitaka kuwa president ukue na pesa ngapi ndio ufike kuwa president. Kwa sababu tumeona hii kiti ya president mabwenyenye ndio watakuwa wanaongoza. Na mimi nimesema hivi na narudia. Kuambia wale 7 million ambao walipigia Raila Amolo Odinga kura. 2027 wasiende kuvote. Utukai tu. Juu hatuna faida tukienda kuvote. Amwezi toka watu 7 million muende kuvote na watu 6 million wachukue. Hiyo ni ngumu. Afadhali tukae. Na wale governor ambao wamechaguliwa kwa ngome ya Raila, governor, MCA, senator, MP,
women rape waendelee tu mpaka ile miaka watataka. Hakuna election kwa hizo county. Lakini Ruto run tu. Akuwe tu jina president. Lakini sisi kama wanazimio no voting. Una feel Martha Koome amenyima wa Kenya nini tena? Wachana hata na wa Kenya. Injiza inje hata zilishanga. Wewe unataka kuniambia ushahidi kanda mzima, kanda mbili. Ati hakuna hata kitu moja maaccess. Ati zote ni dubonoko. Kanda mzima. How? Alafu mtu amepeleka document mbili ati hako na evidence alishinda kura. Hiyo ni ngumu. Martha Koome ametuenjoy bwana. Huyo ameenjoy Kenya mzima na inji za inji. Kuna Wakenya walikuwa nasema issues za Raila zote, Martha Koome haku address zote. Kuna zenye haku alilenga. Mingi. Kama wale Venezuela haku ongelelea. Zile polling station ambazo lipatikana fito polling station gushi haku ongea. Aya, zile formu, ile formu ilipatikana mwezi wa saba, imesainiwa na watu wa azimio na UDA imepiga kura, haku ongelelea. Ile formu 34B, yenye ule mama alisema ule mama Soweto, ambao kwa poto ya IBC, ilikuwa inasema Ruto akona kura 109. Alafu hapa kwa formu maandika 169, haku ongelelea. Sasa unaona, Raila Amolo Odinga,